Okay, welcome again to another session. The lesson today is about the physics from two class. You're going to be receiving Newton's rule of motion. But within this topic, you're going to deal with the different topics concerning the principle conservation of linear momentum. Different questions concerning principle conservation of linear momentum. When you talk here, ambayo inahusu principle conservation of linear momentum. Kitu cha kwanza kabisa, Newton alprovide three laws. Sheria ya kwanza ilikuwa inaitwa Newton first law of motion. Sheria ya pili inaitwa Newton second law of motion. Na sheria ya tatu inaitwa Newton third law of motion. Lakini sisi tunaenda kujikita sana sana kwa Newton second law of motion. Ambayo alisemaje? Alisema kwamba the rate of change of momentum is directly proportional to the applied force and it takes the direction of applied force. Lakini hapo hapo kwenye state hiyo ya Newton second law of motion kuna kitu kinachoitwa collision. Tunapokuwa tunazungumzia collision maana yake nini? Collision maana yake is a situation or condition where two or more bodies collide when moving the same or opposite direction. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia habari za collision ni ile hali ya pande mbili au zaidi kugongana zikiwa zina move the either same direction au opposite direction. That we call collision. Kutoka kwa tunaina mbili za collision. Aina ya kwanza tunaita elastic collision and aina ya pili tunaita inelastic collision. When we talk about elastic collision, it means that the body retain or maintain its kinetic unit. But when we talk about inelastic, the body tend to lose its kinetic unit. That's why we have said that there are two types of collision, which is elastic collision and inelastic collision. Apart from that, kutoka sasa kwenye aina za collision, kuna kitu kinachoitwa principle of conservation of linear momentum. Ambapo inasema kwamba if there is no external force applied on the colliding system, the sum of momentum before collision is equal to the sum of momentum after collision. Ikiwa inamaanisha nini? Kama endapo hamna force yote inao act kwenye kwenye tayari ambayo imeshagongana au kwenye ambayo tayari zimeshaonyesha collision. Kwa mfano, kama kwa tunazungumzia collision, kwa mfano kuna bodi ya kwanza, kuna bodi ya pili. Huyu labda akamgonga huyu. Kwa hiyo tena kugongana sisi tunaita collision. Kwa hiyo you can say this to people A, this is for the B. Kwa hiyo kugongana hapa maana yake that is situation or condition we call collision. Sasa lakini tunasema kwamba the sum of momentum before collision is equal to the sum of momentum after collision. But once we talk about momentum, tunapokuwa tunazungumzia momentum jamani, sasa tuchukue mass times velocity. Kumbe sasa tunachukua mass wa huyu, velocity wa huyu. Baada ya tunajumlisha mass wa B na velocity wa B kabla ya kugongana. Ili kusudi tu undergo ile principle yetu tunasemaje, sum of momentum before collision is equal to the sum of momentum after collision. Sasa kama mtakwenda kufanya kwenda kuonyesha the general formula. Siku zote general formula ya principle of conservation of linear momentum inasema m1 u1 plus m2 u2 is equal to m2 or m1 v1 plus m2 v2. Sasa nitaenda kuonyesha na nakaa sasa tunaweza kuipata hiyo principle of conservation of linear momentum. Lakini nitumie hili hapa swali ili kusudi tuweze kuionyesha kuiset na baada ya hapo kufanya maswali. First of all, you are supposed to know the need of the questions. The need of the question need us to determine the velocity v, then the total kinetic energy before collision, the total kinetic energy after collision. Tunaanza. Swali nasema kwamba a mass, or a mass grass of mass, 50 gram, moving on a horizontal surface of velocity v. Kwamba mambo tunaweza kuweka ni mass A. We can let it to be mambo grass to be mass A. Kwamba masi ya 50 gramu ilikuwa inajongea kwenye horizontal surface. Horizontal surface maana yake ni hivi. Ilikuwa inaenda hivi. This is horizontal surface. Haikuwa ina move kwenye horizontal surface. Velocity yake ilikuwa ni hivi. Baada ya colliding with another glass marble. Baada ya kugongana iligongana na masi nyingine ambayo ile uzito wake ilikuwa ni 75. Ambayo hiyo masi ilikuwa iko resting or stationary. Akisema resting or stationary maana yake initial velocity ya hiyo masi wa pili ni 0 meter per second. Moving on the same horizontal surface. Lakini baada ya nini move on the horizontal surface? Baada ya kusema after collision, baada ya kufanya mgongano, the mambo gas
bounce back. Baada kufanya mgongano hii ya kwanza, baada ya kugonga hiyo ya pili ambayo iko stationary, ilirudi. Baada ya kurudi, je, iliondoka kwa velocity ngapi? 5.5 meter per second. Lakini why is it hasa hapo gas? Baada ile nyingine sasa ambayo iligongwa, yenyewe ni move forward. Kwa velocity gani? Velocity yake ilikuwa ni 5.0 meter per second. Kwa hatua ya kwanza, naomba kwanza nionyeshe illustration ya huu mchoro. Kitu cha kwanza kabisa, tuna mapo ya kwanza. We can let this to be a M1. Tuite hii kuwa ni M1. Kwa tumepewa, we can let it to be M1. Lakini masi yake tumepewa ni ngapi? Ni 50 gram. Kwa tunaandika 50 gram. Haya, moving on the horizontal surface of velocity V. Kumbe mwendo wake, mwendo kazi wa hii mapo ya kwanza, ambayo tumeleta sisi kwa M1, speed yake ilikuwa ni V, meter per second. Watu japewa. Lakini nienda kukwai, nienda kukongana na mambo nyingine. Hapo hiyo mambo uzito wake ulikuwa ni 75, lakini ilikuwa resting. Ilikuwa resting. Kwa hiyo we can let it to be mass wa pili. Uzito wake ulikuwa ni 75 gram. Lakini hii ilikuwa iko resting, ilikuwa haina velocity yoyote, maana ilikuwa imetulia. Ndio ile nyingine iliyokuja ndio ilimgonga mwingine. Haya, baada hapo tunafanyaje sasa? Lakini akasemaje? After akaweka koma. Oh no, nukta. After collision, the marble bounces back along the path at the speed of this one. Baada kufanya tu collision, baada collision maana nini? Baada huyu kumgonga huyu, baada pia huyu kumgonga huyu, hapa ni for collision, baada hujagongana. Lakini baada tu ya huyu kumgonga huyu, kitu gani kilitokea? Kwamba baada hao kugongana wote, ilionekana kwamba huyu baada kugongana na huyu, huyu alirudi, bounce back. Kwa huyu alirudi hivi. Kwa hiyo hapa tuseme sasa baada kugongana, sasa baada ya kugongana hizi mbili hizi hivi. Huyu baada ya kumgonga huyu, ilikuwaje? Hiyo alirudi hivi. Na huyu hivi aliendelea kumove mbele. After collision, the marble bounces back along the path at a speed of 3.5 meter. Why is the other marble moving with a speed of 3.0 meter per second forward? Kumbe baada ya kugongana hivi hapa ya kwanza ambayo ni 50 gram. Hii 50 gram ilionekana kurudi ku bounce back. Kwa velocity gani? Velocity ilikuwa ni 3.5 meter per second. Lakini hii hapa ile ya pili ambayo ni 75 gram. Baada ya kufanya tu collision ilionekana velocity yenyewe ilifikia kwenye 3.0 meter per second. Kwa hiyo ilikuwa ni 3.0 meter per second. Lakini ni move up forward, maana ilienda mbele. Baada ya kuongeza pump ikarudi, hapo ndipo kaendelea mbele. Baada ya kumbe tunaandika this side is before collision. Before collision. This side is after collision. After collision. Haya, baada ya sasa tunafanyaje? Hivi tu tuweze kusolve challenge. Challenge kama nilisema. Roman 1, find the determining the velocity. How can you find the velocity of V? Kwa hiyo tupate velocity of V, ni lazima na sisi tukiangalia V hapa, ni velocity ile kwa ya kwanza, ambayo ilienda kumgonga mwenzake ambaye yuko less, alikuwa stationary. Kwa hiyo sisi tupate kusema from principle of conservation of energy. From principle of conservation of linear momentum, Hapa inasemaje? Inasema kwamba M1 U1 then plus M2 U2 ni sawa na M1 V1 plus M2 then V2. Hapo ndo principle of conservation of linear momentum. When you talk about linear momentum, when you talk about momentum, means that the velocity and the mass of that object or body. Hatimaye M1 sisi hapa ilikuwa ni 50 gram. Kwa tunaleta kama ni 50 gram hii hapa tunafanyaje? Kumbe tunachukua huyu tunaandika hapa 50 gram. Ila sasa sisi tunataka tukikombati tuweke kwenye kilogram. Kwenda kwaje? Tukikombati hii maana yake itakuwa unachukua 1 kilogram ni sawa sana na 1000 gram. Je, na hii about 50 gram ukijiwe sana kilogram ngapi? Hakikombati hapo maana yake unachukua 50 ugawanye kwa 1000. Utapata angalau 0.05. Kwa hiyo ndio itakuwa mass wa body ya kwanza. Kwa hii tukikombati kwa ichukua ndio ndio tunaandika hapa. Kwa itakuwa 0.05 watt kilogram. Then times we multiply its velocity before collision. Kama nikasema the sum of momentum before collision is equal to the sum of momentum after collision.
Kwa hizi wate hizi ni before collision, this is after collision. Haya, velocity yake ilikuwa ni V, hatuijui V. Haya, unaweka hivi, then you gas. Tunakuja masi wa pili. Masi wa pili ngapi? Ni 75 gram. Tukikonvert hiyo kwenye kilogram inakuwa ni 0.75 kilogram. Tutakuwa 0.75 kilogram. Then times, what is its velocity? It is the velocity before collision. Yenye ilikuwa iko resting, iko stationary, maana yake ni 0. Kwa velocity yake ilikuwa 0 meter per second. Hivi. Baada ya kuandika sawa sawa na tunachukua masi wa kwanza. Masi wa kwanza ni ngapi? Hiyo after collision. This side is all up after collision. Kwa masi yetu ni 50, we convert to 0.05 kilogram. Kwa hiyo 0.05 kilogram. Tuna time is na velocity yake after collision. Ni 3.5. Kwa hiyo 3.5 meter per second. Then we plus here according to the principle of conservation of linear momentum. Tunachukua huyu ambaye kati ni chama ambaye tunapata 0.5. Kutakuwa 0.75 kilogram times what is the velocity after collision of the second marble is 3 meter per second. So here is 3 meter per second. Baada ya hapo tunatafuta. Haya, huyu hapa distance yetu tunapata 0. Kwa hivyo tunapata 0.05 kgv. This is equal to huyu hapo distance na 0, ndio anabaki 0. Kwa hivyo tunabaki na hiki kitu basi. Haya, tunachukua sisi huyu tunazidisha na huyu. Kwa hiyo tunachukua huyu, tukizidisha na huyu tunapata ngapi? Kwa hiyo tunachukua huyu tunazidisha na huyu, kwa hiyo 0.05 times 3.5. Unapata 0.17. So you get 0.175. This is kilogram meter per second. So it is equal to kilogram meter per second. Then plus this one according to the formula. Tunachukua tena huyu tunazidisha na huyu. Here is 3. So this is 3. Kwa hiyo tunachukua 0.75 kuzidisha kwa velocity yake ni hapa 3 hivi. Kwa hiyo tunapata big much big time. So get 2.25 kilogram meter per second. Baada hapo sawa tunazidisha. Kwa hiyo tunajumlisha na 0.175. Ujumlisha unapata 0.05 kgv. This is equal to. Haya, kwa sisi tukijumlisha hapo, tunapataje? Tukijumlisha hapo tunapata 0.175. Then we plus 2.25. Tukijumlisha tunapata 2.425. Kwa tunapata 2.425. Itakuwa ni kg meter per second. Haya, tuangalie. Tunatafuta huyu V ambaye ni velocity. Initial velocity of the first marble gas. Tunachotaka kufanya, tuna divide by 0.05 kg for size. 0.05 kg for size. Hawa wanaisha. Kwa tunabakiwa na V ni sawa sawa na. Kwa tunagawanya haya kilogram na kilogram wanaisha. Kwa tunabakiwa na. Kwa tunachukua huyu tunagawanya na 0.05. Hapo utapata you get unachukua huyu unagawanya na hii hapa. Haya, ukigawanya hapo utapata 2.425 divided by 0.05. So you get 48.5. This is the meter per second. After telling the velocity B, let us see the second domain, which is the total kinetic energy before collision. Kosola pina tuida total kinetic energy. Total kinetic energy. Kinetic energy before collision. Before collision. Kama tuta kuangalia total kinetic energy before collision. Lakini si tunajua, this side is before collision, this side is after collision. Kwa hiyo tu tulipata total kinetic energy, maana tunasemaje? Tunasema from we know the formula for kinetic energy.
formula ya kinetic energy inasemaje? Formula ya kinetic energy inasema kwamba kinetic energy ni sawa na tuchukue nusu kuzidisha masi half kuzidisha na velocity. But square. That is the formula for kinetic energy. Lakini ukiangalia since tumeambiwa before collision. Kumbe kama ni before collision maana yake tunachukua tunatafuta kinetic energy wa hapa na kinetic energy wa hapa tukimaliza tunaojumlisha wote. Hiyo ndio tunapata total kinetic energy before collision. Kwa tunafanya kumbe tunaandika total kinetic energy B. Nikisema B maana yake total kinetic energy before collision. Ni sawa sana tunachukua nusu tunazidisha na tunaanza basi wa kwanza ambayo ni 50. Tukimconvert itakuwa 0.05. Kwa hiyo itakuwa kwenye mass hapa jamani. Hapa kwenye mass. Here to the mass we present this one. Kwa hiyo itakuwa baada ya kuconvert 50 gram tutapata 0.05 watt kilogram times V. What is our V? V tayari tumeshaipata kule ilikuwa ni 48.5 meter per second. Kumbe sasa hapa velocity yake tutaandika ni tutaandika 48.5 meter per second. But what is but square here? Baada hapo tuna plus again. Tunajumlisha nani? Tunajumlisha tena huyu hapo. Kwa takuwa nusu tunazidisha na masi yake tukikombaini tunapata 0.75 kilogram then it's not times so static equal to 0 kwa static itakuwa 0 meter per second per square kwa maana hii ya solution ya 0.750 ambayo velocity yake ni 0 meter per second itaisha kwa itabaki 0 huko kwa hiyo tunachokatoa ni hiki hapa 2 kwa hiyo kwa sasa total kinetic energy before collision this is equal to a half then times 0.05 kg 10 times maana hii tunazidisha mara 2 na square. Kwa kama sisi tuta square sasa hapo kitu gani ambacho tunataka kupata? Kile kitu ambacho tunataka kupata ndio itakuwa ni velocity. Kwa hiyo tutachukua 48.5 na square. Kwa maana hiyo itakuwa 48.5 times 48.5. Kwa hiyo itakuwa ni halafu baadaye sasa itakuwa itakuja iwe ni 2.25 meter square per second square. Haya, hii hapa tunairahisisha. Kwa maana tunairahisisha, na hii tunaweza kugawanya kwa mbili. Tukirahisisha huyu na hapa, tunaenda kupata kitu kinachoitwa 1177.125. Kwa hiyo kule itakuwa sasa total kinetic energy before collision. This is equal to, kwa hiyo tunachukua huyu 0.05 kg times ya hapa bado tunaisisha na hivi mshu jamani. Kwa hiyo tukija kupata kitu kinachoitwa 1176.125 k itakuwa ni meter square second square. Bado hapo tunazidisha hapa tukapata ndio itakuwa hivi. Haya, hapa sasa tukizidisha kwa 0.05 tunapata 58.80 ya. Kwa hiyo tume sasa naomba nimalizie hapa. Jibu hapa niliandika hapa nimalizie. So, therefore total kinetic energy before collision. This is equal to, tutakuwa 58.81. This is you. Kumbe sasa ile to sisi tutapata total kinetic energy before collision. Total kinetic energy before collision itakuwa ni 58.81 joule. Let us see the third equation. Roman 3 said that our leaders define the total kinetic energy after collision. Kumbe hapa tunaenda kutafuta total kinetic energy after collision. Hapo tunaandika 3. Haya, kifupisho cha total kinetic energy after collision naweza nikaandika KETA. Maana yake this is after collision. Kwa total kinetic energy after collision. Ni sawa sana. Kumbe tunaanza kudiri tu na zile ambazo zinapatikana kwenye after collision. That after collision maana yake nini? Kama kile kutafuta total kinetic energy after collision, maana yake tutadiri huyu na huyu hapa. Mass wa kwanza, mass wa pili. Kwa hivyo tukifanya sasa tunachukua a half mass wa kwanza, tunachukua v1 square. Tuna plus kwa sababu ni total kinetic energy. Tunakuja tena kuona kinetic energy lakini hapo ni ile ya pili. Kwa hivyo tunasema ni half m2 then v2 then square. Baada hapo tumeinsert kwenye formula yetu au kwa mtindo nao. Kwa hivyo this is equal to a half times mass wa kwanza ni huyu hapa ni 50 grams. But once we convert it, tunataka 0.05 kg. Tunaandikisha na velocity wa body hii ambayo itakuwa ni 3.75
turn, but about 3.5 meter per second. But what if square according to the formula? Then it will reduce again half times mass. What is mass 2? This one, which is 0.75 kilogram times for a static contact. So it's 23 meter per second. Lakini kutoka na formula mwalani hii na square. Kwa tunandika sisi hapa square. Baada ya hapo sasa tunaanza kudili na baadhi ya vitu. Kwa hapa itakuwa ni moja ya mbili kuzidisha kwa huyu 0.05 kilogram. Kwa tukizidisha huyu hapa 3.5 square, 3.5 square, tunapata 12.25. Tunapata 12.25 meter square, then in second square. Then it will be plus again. Tunasema half kuzidisha kwa 0.75 kilogram. Tunatisha na 3 square get 9 meter square per second square. Kwa tunapata 9 meter square per second square. Baada hapo tunarahisisha. Huyu tunarahisisha na huyu hapo. Kwa tukirahisisha 0.05 tukirahisisha kwa 2 tunapata 0.025. Kwa hiyo itakuwa ni 0.025 what in kilogram times 12.25 meter square second square. Then tuna plus huyu naye tunarahisisha kwa moja, hapa tunarahisisha kwa mbili. Kwa hiyo 0.75 kawanya kwa mbili utapata 0.37. 0.375 what in kilogram times 9 meter square second square. Baada hapo tunadili na hawa hivi. Kwa tunaanza kuzidisha kwa huyu, tukimaliza moja kuzidisha huyu, baada hapo tunajumlisha. Kwa tunaanza 0.025 kuzidisha kwa 12.25. Kwa hapo tutapata 0.30625 kg meter square second square. Then tunajumlisha, tunachukua huyu hapo 0.375 unazidisha na 9 pia hapo tuliopewa, unazidisha na 9. Baada hapo tunapata 3.375. This is kg meter square over second square. Baada hapo tunajumlisha wote hao. Kwa hiyo plus 0.30625. Kwa tunapata ni 3.68125. Kwa hiyo tunasema sasa kwa kwanza kwa tunajua na kinetic energy after collision. Kwa tunasema therefore kinetic energy, kinetic energy after collision, after collision, this is equal to 3.68125. This is due. Of this is why jibu la swali letu lochokoa hivi hapo. Thank you for watching.